Visiting the family hall. Visiting the family hall. I'm putting dust in my eyes. They are putting dust in their eyes. Where have they all gone? Yamome Bayira. Sitting back and watching the children play with misery. Afikaka na uzuni, wanafika wenye wanakasirika na mambo mabaya ambayo yametokea. Ils ont pris un chiffon qu'ils ont suspendu au bout d'une arme. Et c'est cela qui est entré dans l'appareil monorural. Ah, l'appareil était qui est là pour donner la vie. Hii mkuno nga niweza kunitwanga, njoe ni kwa ilakamata ele mkulu, anajikuja saa vile, banda kunjaka kuku.
wakati ni kwa nafanya vile na wengine biko namwambia maliza mbio na mimi niingie mwingine tena laingia niliweza kuchoka mimi mama nilisikia uchungu sana ndani ya moyo yangu damu ilitiririka aguma wanye kero yuna utorara mwanamke alikuwa na heshima hapana kutuona na tutesa mimi nateseka mie iishe ubakaji Telling our stories makes us exist. Yesterday we broke ground on the first City of Joy, a village where survivors of rape and brutality after physical treatment will become